Naam, ndugu mtazamaji, karibu kwenye tutorial hii, na leo tutajifunza juu ya image button. Kwa tutorial iliyopita tuliweza kuangalia juu ya image view. Kwa hiyo leo tutatengeneza image button, lakini tuta set on click kwenye image button, ambapo tukisha click image button tuta swap picha ambazo ziko kwenye image button itaenda kwenye image view na image view itakuja kwenye image button. Kwa hiyo tu create kitu kama hicho. Tutaandika image view kwa kusema width match parent, na kwenye height nisema 160 dp, sawa, na kwenye src niweke image 1 pamoja na scale type. Sasa hapa tuje kwenye scale type, kusema scale type fit xy, kwa id itakuwa ni id ya img image. Afu hapa chini sasa tu create hiyo image button kwa kusema image button, tutasema nayo ni match parent vile vile, lakini height itakuwa 160. Kwa unaweza kuona kama hamna tofauti kati ya image view na image button, lakini kama hakutokuwa na image yoyote katika button, unaona kwa kama hivi. Kwa nayo tutakiwa tuseti source yake ni src kwa kusema ati drawable image 2. Okay, kwa unaona imetokea kwenye hiyo image view, lakini hii image yetu imekuwa stretch kiasi kwamba imekuwa imefutika sana, uweze kuona vizuri. Okay, kwa tutasema scale type vile vile tutasema fit xy, na unaona imetokea. Kwa kuna tofauti kidogo kati ya image button na image view, kwamba unaona hii border ya button ipo, lakini image inaonekana juu ya hii button. Kwa tukiweka id tutasema img button. Okay, na tuseme hapa margin top tuweke 16 dp, iachane kidogo kama hivyo. Kwa tutapobonyeza hii image view, but hii image ita change kutoka hii hapa, yani itapanda juu na itakuja chini, na vile vile tutapobonyeza hii hapa, hii ita change. Kama tushabonyeza hii ita change, itakuja hii na itakuja hii. Utaona jinsi tuna swap. Sawa. Kwa hiyo hapa sasa tutaseti on click list kwenye hii image view pamoja na hii image button. Kwa hiyo tutasema sasa tuanze na image button. Concept hapa ni simple tu, kwa kusema hiyo image button dot set image resource tutasema r dot drawable dot image 1, yani img 1, na alafu tutasema image view sasa dot set image resource, tutasema ati r dot drawable dot img2, kwa sababu mwanzoni hii image view ilikuwa na image 1 na image button ilikuwa na image 2, kwa hiyo itakuwa ni hivyo. Kwa vile vile unaweza kuset on click list na kwa image view yenyewe, sema dot set on click listener, sema new on click listener, na hapa tunazigeuza tu hizi kodi kwa kuweka upside down. Kwa hapa itakuwa ni 2 na hapa itakuwa ni 1. Kwa tunaweza kubonyeza hii hapa, hii image button ita change image view ya ita change image ya image view kutoka kwenye image 1 kwenda kwenye image 2, lakini tukiliki image view yenyewe tutarudisha image view setting yake kuja kwenye image 1. Kwa hiyo run application. Okay, na application yetu imesha run, na unaweza kuona tuna image view hii kwa hapa na image
button iko hapa. Kwa nikiclick image button, hii auto complete text itapanda, itakuja kwenye image view, na hii arrow itakuja hapa chini. Kama unavyoona zimebadilishana, na nikiclick kwenye hii image view zitarudi kama kwa mwanzoni. Kwa hiyo unaweza kutengeneza kitu kama hichi switcher. Kwa hii ni set to on quick listener, lakini kuna ile image switcher yenyewe ipo kwa ajili ya image view, tutakuja kuona kwenye tutorial inayofuata. Asante, na usisahau kushare hii video, kusubscribe kwa channel yetu na kulike. Kwa hili kwa sasa, take care.